Amen. Asifiwe tena. Amen. It's good to be alive, isn't it? Vema kuwa hai. It's good to be of a sound mind. Ni vema kuwa na akili iliyotimamu. And it's good to have the Lord on your side. Na ni vema pia kuwa na Bwana akiwa upande wako. That's all we need. Hiyo ndio tunahitaji. A Sunday school child. Mtoto ambaye ni wa shule ya Jumapili. They were given an assignment. Wakapatiwa kazi fulani. And they were told kambiwa to go and memorize Psalms chapter 23. Wakambiwa waende wakaweze kupitia Zaburi 23. And so this little boy looked at this psalm and he thought it was very long. Na huyu kijana akaangalia akaona ni ndefu sana Zaburi 23. He was not able to memorize the entire of it. Hangaliweza kuishika ikiwa yote. And so the following Sunday they went to church. Alafu Jumapili iliyopata wakaenda kanisani. And the teacher required of the assignment he had given. Na mwalimu akauliza ile ambayo kazi alikuwa amepeana. And so the Sunday school kid stood up. Na ule kijana akasimama ule mtoto wa shule ya Jumapili. And he said, "Oh, I can remember." Akasema ninakumbuka. And he recited it. He said it in this way. Akaisema hivi. The Lord is my shepherd. Bwana ni mchungaji wangu. That's all I want. Hiyo ndio ninataka. Then he sat down. Anafu akaketi chini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. And you know, when you look at it, you could think he didn't memorize it. Ukiangalia unaona hakuweza kuishika vile. But what else do we want? Lakini ni nini nyingine tunataka? Apart from the Lord being our shepherd. Isipokuwa Bwana akue mlinzi wetu. And so turn to your neighbor and tell them, the Lord is my shepherd. Mbe Bwana ndiye mchungaji wangu. And that's all I want. Na ndio kila kile ninachotaka. Turn to the other one and tell them, the Lord is my shepherd. Mgeukia mwingine umwambie Bwana ni and that's all I want. Na hivyo ndivyo ninataka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Today I want to take this opportunity leo nichukue fursa hii to appreciate our bishop in absentia. Nimshukuru askofu akiwa hayuko hapa. Together with Mom Alice. Pamoja wakiwa na Mom Alice. For entrusting us with the pulpit. Kwa kuweza kutuaminia madhabahu. And believing in us. Na kutuaminia. That we can bring the word of God. Kama tunaweza leta neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Also, I'm so privileged this morning. Na pia naheshimika asubuhi ya leo. I wasn't aware, but I can see my older sister-in-law. Sikukua ninajua lakini. Or sister-in-law in the house. Yani dada yangu ako hapa. If she can just rise up and wave. Dada wa upendo asimame akaweze kupunga mkono. Amen, amen. Amen. Karibu sana sana. Welcome. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Amina. I want to bring forth the word of God. Leta neno la Mungu. And for the month of June, mwezi wa sita, our bishop started on a series. Askofu akaanzisha masomo fulani. And the series is on giving. Na masomo ni ya kutoa. And so for this entire month, kwa hivyo mwezi huu wa sita, we are going to do the series on giving. Tutakuwa tunajifunza kuhusu kutoa. In the name of the Lord. Katika jina la Yesu. And many times as we read the scriptures in the book of Exodus, wakati mwingi tukisoma maandiko katika Kutoka, between chapter 3 when Moses meets the Lord God at the burning bush, pale tunapoanzia mlango wa 3 ambapo Musa anakutana na Mungu katika moto uliokuwa unawaka, and chapter 12 when they now leave Egypt. Alafu 12 ambapo wanatoka Misri. The Bible tells us that Moses has been sent to rescue the Israelites. Bila inatuambia kwamba Musa ametumwa kaweze kuokomboa Waisraeli. And as he goes to Pharaoh, alafu anapomwendea Pharaoh, the Lord has commanded him to tell Pharaoh, anamemwamuru aambie Pharaoh, to let his people go. Kuachilia watu wake waende. To let his people go. So Moses arrives. Musa anafika before Pharaoh. Anafika mbele ya Farao. And he tells Pharaoh, anamwambia, the Lord God has sent me. Bwana Mungu amenituma. And he says, amesema, let my people go. Acha watu wangu waende. And so Pharaoh is beginning to wonder. Basi Farao anaanza kushangaa. Where are these people going? Watu hawa wako wanaenda wapi? These people whom we've held captive for the last 430 years. Watu hawa miaka 430 tumekuwa na wao mateka. They have been working for us as slaves.
wakitufanyia kazi kama mateka. What is wrong with this Moses man? Musa huyu shida yake basi ni nini? Now he is beginning to say let my people go. Ya kwamba sasa anaanza kuambia watu wake anaambia watu acha watu wangu waende. If we let them go, who will serve us? Na tukiachilia waende ni nani atatutumikia? And so after back and forth. Baada ya kurudi nyuma na mbele, we realize that Pharaoh comes to a point and he tells Moses, Farao anafika mahali anamwambia Musa, I will let them go, nitawaachilia waende, but I'll only allow the men to go. Lakini nitakubali tu wanaume waende. And Moses says, no. Musa anamwambia la hasha. We are all going to worship the Lord sote in the wilderness. Tunaenda kumwabudu Mungu jangwani. Then Pharaoh thinks over several days. Alafu Farao anafikiria masiku kadhaa. And tells him, na anamwambia, then you can go with your wives. Basi enda na mke wako. And leave your children behind. Wacheni watoto wabaki. And those of us here who are parents, na wale ambao tu wazazi, know for a fact that when you leave your child somewhere, you are never at peace. You will always be in a hurry so that you can go back to where you left your children. And Pharaoh knew this fully well. And so he knew if he let the men and their wives go, they will definitely come back to Egypt. Praise the name of the Lord. So Moses comes to a point when he says, no, we are going with our children and everything we own. Kwa hivyo Musa anafikia mahali anamwambia la hasha, twaenda na watoto wetu na kila kitu ambacho ni chetu. And at some point he bows and says, fine, you can go with your wives, you can go with your children. Anasema pia waenda na wake wenyu, endeni na watoto wenyu. But leave your cattle here, leave everything you own here. Lakini ngombe zenyu, kila kitu ambacho ni chenyu mkiwaache hapa. Why? Because he knew that if they left their treasures in Egypt, they will go back. Kwa sababu walijua kwamba wangewaacha vitu vyao kule Misri basi wangalirudi. How many times does the enemy want us? He will allow you to walk to church on a Sunday. He will allow you to come and lift your hand and worship, but he will not allow you to carry your wallet with you to church. Hivyo basi atakukubali adui ukuje uabudu Mungu, inue mikono yako, ubebe vitu, ukuje na vitu zingine kwa lakini utawacha ile mkoba wako bila kuja nao kanisani, mkoba wa pesa yani. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Turn to your neighbor and ask them, did you come with your wallet? Ulize jirani yako, basi wallet yako ulibeba ama mahali pako pa pesa. Turn to the other one on the other side and ask them, did you come with your wallet? Ulibeba mahala pako pa kuweka hela. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. I want us to read scriptures in the book of 2 Corinthians chapter 9 verse 7. Wa Korintho wa pili 9 7 tusome. 9:7. 9:7. And I want us to read it together. Na tutaisoma kwa pamoja kwa kizungu. One, two, let's go. So let each one give as he purposes in his heart, not grudgingly or of necessity, for God loves a cheerful giver. Please just leave it there. Do not remove it fast. Scripture tells us in clarity that each one should give as they have purposed in their heart. And today the topic we are handling is giving begins in the heart. Giving begins in the heart. So the Bible says that each one, before you walk into the house of God, before you walk into the presence of God, you should already have purposed what you're giving right in your heart. Kwa hivyo kabla hujakanyaga ndani ya kanisa la Bwana ama hujakuja kanisani mwa Bwana umeshapanga ni nini utatoa ndani ya moyo wako. Thank you so much. Asante sana. You should have purposed in your heart. Lazima uwe umepanga ndani ya moyo wako. Please ask for your neighbor for me. Did you purpose in your heart this morning? Je, muulize kama alipanga jirani yako. Help me preach to the other neighbor. Ask them, did you purpose in your heart today? Muulize kama alipanga siku ya leo ndani ya moyo wake. And so let's go on with the same scripture. The Bible says, Biblia inasema, that you should not give grudgingly or of necessity. Ya kwamba usikatoe kwa moyo mgumu ama kwa sababu ya kuona ni kama kulazimishwa. Because God loves a cheerful giver. Kwa sababu Mungu anapenda mtu anayetoa kwa furaha. Many times in Africa,
Afrika mara mingi, we have gotten used to being manipulated to give. Tumezoea kuweza kuchanganywa akili ili tukaweze kutoa. We thank God that our bishop in this house never manipulates us to give. Tunashukuru kwa sababu askofu hatufanyi mambo ya kutuchanganya ili tutoe. Because giving should begin with a heart of love. Kwa sababu kutoa kunaanza na moyo wa upendo. Now, what do we mean by giving of necessity? Tunamaanisha nini kwa kutoa sababu ya shurutu? This is the moment when I'm standing here as a pastor, ni wakati ninasimama hapa kama mchungaji, and I start saying, the Lord is saying that there are 10 people here with 100,000 in their account. Please come and bring. Ya kwamba Mungu ananiambia pana watu 10 hapa na wako na 1,100 katika mikoba yao, mkuje hapa utoe. And so because you are afraid that the man of God or the woman of God has already seen, you come running to the altar. You did not purpose in the morning to give that kind of money, but you come running to the altar because I have manipulated you. Na kwa sababu haukuwa umepanga, lakini unakimbia kwenye madhabahu kwa sababu nimekuchanganya akili. Worse still, there are those who even say that if you do not plant that which the Lord has given, something bad is going to happen. No, nothing bad will happen. Na kuna wale watu ambao wanasema usipofanya hivyo kutoa, basi kuna jambo baya litafanyika. La hasha, hakuna jambo baya litafanyika. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. You should give because you love the Lord. Lazima utoe kwa sababu wampenda Mungu. And God already modeled for us this na Mungu akaipanga hivi in the book of John chapter 3 verse 16. Yohana 3:16. A scripture that we have read back and forth. Andiko ambao tumesoma mara kwa mara. It says, for God so loved the world that he gave his only begotten son. Ya kwamba Bwana Mungu akaupenda ulimwengu ndipo akamtoa mwana wake wa pekee. That whosoever believes in him should not perish but have everlasting life. Ya kwamba yeyote amwaminie hatapotea bali atapata uzima wa milele. God already modeled to us that when you love someone, you give. Ya kwamba Mungu akawa ametupangia na kutuonyesha kwamba ukimpenda mtu unatoa. And it's not like he had many sons, so he decided to give as one. Sio ati alikuwa na wengi wana akaamua kutoa mmoja wao. But he had only one begotten son. Lakini akawa na mmoja aliyempenda sana. But because he loved you and he loved me, lakini kwa sababu alikupenda wewe na akanipenda mimi, and he did not want us to perish, na hakutaka tuangamie, he gave, akatoa his only begotten son, mtoto wake aliye wa pekee. At the center of his heart there was love. Ndani ya moyo wake, katikati ya moyo wake pakawa na upendo. And so he is modeling for us. Hivyo basi anatupangia. Therefore, as you walk into the house of the Lord, ili kwamba ukienda ndani ya nyumba ya Bwana, why do we normally say that you don't come empty-handed? Bwana tunasema usije kama mikono iko mitupu. It's because we're imagining the things that the Lord has done for us during the week. Ni kwa sababu unawazia mambo aliyotufanyia wikini. We are coming, entering his gates with thanksgiving. Tunakuja nyumbani kwake na malangoni mwake na sifa. We are coming, entering into his courts with praise. Tukikuja kwenye nyumba yake tukiwa na sifa. And therefore, the only little thing, very little that we can give is a gift maybe of finances. And giving is not just financial. Na aha, kile ambacho tunaweza pea ni hela, lakini ujue kwamba sio hela tu ambazo unafaa utoe. You come with a gift. Unakuja na zawadi. And you're coming as if to say, Lord, I am so grateful for life. Na unakuja kusema kwamba Mungu ninashukuru sana kwa sababu ya maisha. I'm so grateful for salvation. Ninashukuru sana kwa sababu ya wokovu. I am so grateful that you healed me during the week. Ninashukuru sana kwa sababu uliniponya wikini. I'm so grateful that when my house was locked, you provided and I was able to pay. Nashukuru sana kwa sababu nilipokuwa nimefungiwa nyumba ukanisaidia nikaweza kulipa. And so giving begins in the heart. Kwa hivyo yanzie ndani ya moyo kutoa. In other words, it's not something that should surprise you when you hear the pastor standing here and saying, now it's giving times, and then you go like, hala? Aha, isikushtue kwamba mchungaji anasema sasa ni wakati wa kutoa, nawe unashtuka, unashindwa, la. Praise the name of the Lord. Uh-huh. It's because in your heart there is love. Ni kwa sababu ndani ya moyo wako pana upendo. In your heart you're feeling like I owe it all to God. Moyoni mwako unaona kwamba nina yote ni ya Mungu. And that's why we started by singing, our lives belong to you. Kwanza tukaanza na kuimba tukisema maisha yetu ni yako. A singer sang and said, I have more than a song today. Mwimbaji akaimba akasema niko na zaidi ya wimbo leo.
I have come to give you myself. Nimekuja kujitoa mimi mwenyewe. Allow me to be the sacrifice today. Mimi nikiwa kama dhabihu leo. I am coming in totality. All that I am and all that I have belongs to you. Ninakuja nikiwa mzima. Chochote nilichonacho ni chako. Because my life belongs to you. Sababu maisha yangu ni yako. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. That should be the attitude we have when giving time gets to us. Ndio inapaswa kuwa mtazamo wetu wakati wa kutoa. In the olden days when we were growing up, wakati tulikuwa tunakuwa, we used to have a song, and I remembered it yesterday as I was preparing, and I was really amazed at that song. Tukawa tuna wimbo ambao tulikuwa tunaimba na nikaikumbuka jana. Let me sing it for you. Nitawaimbieni. Sasa ndio wakati kila mtu anze. Why did you keep quiet? Wala mkanyamaza. Unajua kujifikiria ni wasiwasi. Bwana asifiwe. Amen. So it's like, let everyone start being worried now. Aha, kila mtu aanze sasa kuogopa na kushtuka. And I was like, Lord, forgive us for that thinking, heretical thinking that was planted inside of us. Aha, Mungu atusamehe kwa sababu ya mafikira iliyopandwa ndani yetu. I wish it was sasa ndio wakati wa kutoa sadaka. Kila mtu aanze kusherekea. Bwana asifiwe. Because you have every reason to celebrate the Lord. Kwa sababu uko na sababu yote ya kusherekea. And then it goes like, toa ndugu. Amen. You know, and those were the kind of things that we were taught when we got born again. But I'm so grateful that Bishop has decided us to look at this series this time. That beginning this season, hautajifikiria. You will come with a joyful heart because of that which the Lord has done to you. Praise the name of the Lord. Amen. And so you decide in your heart ahead of time. Kwamba unaamua moyoni mwako mbeleni. You separate it ahead of time. Unaigawanya mbeleni. Because you are grateful for what he has done. Kwa sababu unafurahia kile ametenda. So you come saying, this is what I am going to give today. Kwa hivyo ulikuwa unasema, hii ndio nitatoa leo. And you put it in the right place. Ya kwamba ukaigawanya na kuweka kando. You don't start looking for it when we say it is giving time. Praise the name of the Lord. We think about it ahead of time. Because God loves a cheerful giver. Now, in Matthew chapter 10, verse 28-29, we are going to look at various reasons for giving. Giving begins with a cause. Inaanza na sababu. And as we read from the book of Matthew, chapter 10, verse 28-30. Tukisoma Mathayo 10:28 hadi 29. Sorry, did I say Matthew? I said Mark. Sorry. Samahani ni Marko. Thank you. It says, then Peter began to say to him. Wakaanza kumwambia. Peter began to say to him, to say to who? To say to Jesus. Petero akaanza kumwambia Yesu. See, we have left all and followed you. Tazama, tumeacha yote tukakufuata. So Jesus answered and said, wakajibu akisema, assuredly I say to you, kwa uhakikisho ninawaambieni, there is no one who has left house, hakuna aliyeacha nyumba, brothers, ndugu, sisters, dada, father, baba, mother, mama, wife, mke, children, mwana, lands, mashamba, for my sake and the gospel, kwa sababu yangu na injili, who shall not receive a hundredfold when? Now. Sasa. Does it say tomorrow? It says now. Sasa hivi. In this time. Wakati huu. Houses manyumba, and brothers, sisters and mothers, children and lands, wana na mashamba, and definitely persecution will also come na hata pia from time to time. Kukiwako hapo. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. These men, mtu huyu,
Now, where are Peter, the disciples? Petero, mwanafunzi. For him to confront Jesus and ask Jesus, ili akaweze kumfikia Yesu na kumuliza, what is in it for me? Ni nini iko kwa sababu yangu? And many times when we get jobs, na tukipata makazi wakati mwingi, during negotiations, we want to ask the potential employer a question, what is in this for? For me. Tunataka kuuliza ni nini ninapata kwa kazi hii. He was asking for a cause. Why should we follow you? Anauliza ni kwa sababu gani basi tukufuate? As we follow you, of what benefit will it be to me? Aha, basi tukikufuata itatusaidia vipi? Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. And we realized that the disciples decided to give up everything to follow Jesus. Na tunatambua tunaona kwamba wanafunzi waliweza kuacha yote kumfuata Yesu. They left their jobs, their careers, their security, and they chose to follow this man whom they had known in the village as a son of a carpenter. Wakawacha makazi yao, familia zao, wakamfuata huyu jamaa ambaye alikuwa anajulikana kama mwana wa seremala. What made them do this? Fanya hivi kwa nini? It's because there was a cause. Sababu palikuwa na sababu. They looked at Jesus in the book of John chapter 2. Wakaangalia Yesu katika Yohana 2. And they realized that when the wine had run out, wakakuwa wameona wakati mvinyo ulikuwa umeisha, in the wedding of Cana, katika harusi ya Cana, this man, huyu mtu, was able to change water into wine. Akabadilisha maji ikawa mvinyo. They realized he was not an ordinary man. Wakaona kwamba sio mtu tu wa kawaida. They even realized, wakatambua, that in Capernaum, pale Capernaum, as he stood and spoke, suddenly there was a woman who was double bent, and with his authority the woman was able to rise and stand up straight. And so they looked at Jesus and realized this was a man who was worth following. There was a cause for them to let go of their homes and let go of their everything. My question this morning, saints, do you have a cause of following Jesus? Do you have a cause that caused you to wake up on a chilly morning to come into church this morning? Turn to your neighbor and ask them, do you have a cause? Ask the other one, do you have a cause? When we are telling you that we are constructing 5 campuses, is that cause enough for you to give? Wakati tunasema kwamba tunataka kujenga campus 5, basi je, inakufanya wewe uone ni kuna maana ya kutoa? When we are looking up Mirema Drive, where our daughters and our sons and our sisters are getting lost in the pubs and in the LGBTQ, and we are saying we are raising an altar at Shiloh that will be able to rescue these people, isn't that a cause? Tunapoangazia na tunaona watoto wetu wanapotea katika pombe, katika umalaya na mambo mengine, je, na tunataka kuinua nafasi ambayo wataweza kupatikana katika nyumba ya Bwana, je, hiyo si ni sababu? When we have a few of us going to high school missions on Sundays and they want to rescue our sons and daughters from high school so that they can be born again, isn't that a cause? Wengine ambao wameamua kwamba tutaenda mashule ili tukaweze kukomboa watoto wetu, je, hiyo sio sababu? Ask your neighbor, do you have a cause? Hebu muulize, je, uko na sababu? These disciples left everything because there was a cause. Wakawacha mambo yote kwa sababu kulikuwa na lengo ama sababu. They decided to follow this preacher because there was a cause. Walitazama na wakamfuata huyu mhubiri kwa sababu palikuwa na lengo au sababu. Their hearts were captured by a cause. Moyo wao ulikuwa umeshikwa na sababu ile. They knew the kingdom of God was at hand. Walijua ufalme wa Mungu unawadia. Praise the name of the Lord. Asifiwe Bwana Yesu. And so many times when the Lord blesses us with finances, wakati mwingi Bwana akitubariki na hela, or blesses us with resources, na akitubariki na rasilimali, it's because he wants to take care of you. Ni kwa sababu anataka kukushughulikia. But he also wants to take care of his business. Na ashughulikie pia kazi yake. He is thinking of that guy
girl who spent the entire night being drunk, this morning they are nursing hangovers. Anawazia kuhusu mtoto yule ambapo alilala usiku kucha akinywa pombe na sasa anaumwa na kichwa maana shughulikia anakushughulikia shida ile. And so what he is saying is that these people are my solution, because God cannot drop an angel. If an angel dropped here today, believe you me, each one of us will be scampering for safety. Na Mungu anakutazamia wewe sababu malaika akishuka hapa kila mmoja atakuwa anakimbia kujificha. And he comes into this place with wings and goes like, the Lord has sent me in this place, my friend. Kwamba malaika anakuja kwa mabawa yake mweupe alafu anasema Mungu amenituma. And so he will not use angels, he will use you and I. Hatatumia malaika, hata kutumia wewe na nitumie mimi. Tell your neighbor it is you he will use. Mwambie jirani yako ni wewe atatumia. The other one, tell them it is you he will use. Na mwambie yule mwingine ni wewe atatumia. Because he uses people. Kwa sababu anatumia watu. When he left the earth, he left 12 disciples. Alipotoka duniani akaacha wanafunzi 12. Actually there were 11 when he ascended. Alipoenda wakawa 11. And then Paul, then the other Matthew joined them later. Alafu Mathayo akaungana na wao baadaye. Praise the name of the Lord. Asifiwe Bwana. Because of their obedience with their resources and with their lives, here we are today seated born again. Kwa sababu ya utiifu wao katika maisha yao ndipo sasa tuko hapa tumeokoka tunaendelea. Giving begins in the heart. Kutoa kunaanza na moyo. And you must be captivated by a greater cause. Na lazima ukaweze kutiwa moyo na shughuli iliyo kubwa. You must be captivated by a greater cause. Lazima utiwe moyo na shughuli iliyo kubwa. The Bible says in the book of Matthew chapter 6 verse 33. Mathayo 6:33 Biblia inasema, seek ye first the kingdom of God. Tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na utakatifu wake. And all these things will be given to you na as well. Na vitu vyote hivi mtaongezeweni. Praise the name of the Lord. So what is the main thing? It is seeking first the kingdom of God and his righteousness. The other things that we keep praying for, like for example, I need a machine to drive. Pengine ninataka machine ya kuendesha. You know, ile gari tunaitaga gari za watu wa nini? Watu wazima. Bwana asifiwe. Unajua kuna now, for him to give me hiyo gari ya watu wazima, for him to give me those kind of homes that we are yearning for, ili anipatie nyumba ama boma ambayo ninatazamia ama ile gari, we must first seek his kingdom and his righteousness. Lazima kwanza tutafute ufalme wake na utakatifu wake. And I was just being reminded of the days when we were growing up. Nikawa nakumbuka siku tulizokuwa twakuwa. I grew up in Eastlands. Nalikulea nalilelewa pale Eastlands. Ni wangapi wa Eastlands huku? Eastlands ni watu wa nguvu. Bwana asifiwe. Eastlands they are powerful people. I grew up in Eastlands. Those who do not know Eastlands, Eastlands ni Eastleigh, Jericho, Kariobangi, hiyo maeneo. Ni maeneo ya nguvu. Bwana asifiwe sana. Amen. Now that's where we grew up. Hapo ndipo waliweza kulelewa. And in Eastlands we used to have a concept that was called ugali sosa. Ambia jirani ugali sosa. Na pale Eastlands wakawa na ile ugali ya kuongeza. Maybe some of us who are of this generation, younger generation, may not know what ugali sosa is. Ugali sosa inamaanisha was you'd get into a kiosk. Ungaliingia kwenye kioski. Wangapi wanajua kiosk ni nini? Bwana asifiwe. Amen. Kiosk. Ama in another short form, tulikuwa tukiziita kiodhe. Aha, kiodhe. Yes, nowadays they call them kibandaski. Mm-hmm. Aha, now who knows kibandaski? Nani anajua kibandaski? Kibandaski is actually a modernized kiosk. Kibandaski basi ni kioski ambayo imetengenezwa vizuri kidogo. So you'd get into a kiosk and order for ugali mandondo. Kwa hivyo ungeingia kwenye kioski ile na uitishe ugali mandondo. And then you'd be given mandondo. Mandondo ni beans, cooked beans. Mandondo ni maharagwe. And a slice of ugali. Na unapatiwa ikiwa na ugali. And many times you'd find the ugali getting finished before the mandondo. Ungepata ugali na malizika kabla ya ile mandondo. Then you would call the so-called waiter. Na ungemuita waiter. Na umwambie ugali sosa. Then they would add a small piece of
wangeongeza kaugali kidogo for you to finish that mandondo. Ili kwamba ile madondo uimalizie. Now it would have been awkward if you walked into a kibandaski. Ingekuwa inashangaza kama ungeingia kwa kibandaski and started asking for ugali sosa and you did not have the main meal. Na uanze kuuliza, hey, nipatie ugali sosa na hukuwa umekula. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Many times we find ourselves as Christians asking for ugali sosa. Wakati mwingine kama Wakristo tunaulizia ugali sosa ile. Like we get into the place of prayer and we are praying, oh God, give me finances, give me a good house, give me a good wife, give me. Not realizing that all we needed to do was to seek first his kingdom and his righteousness, then all these other things mutapewa kama ugali sosa. Ya kwamba ukatafute ufalme wake, ukatafute utakatifu wake, alafu mambo haya yataongezwa kama ugali sosa. Come on, hit your neighbor and tell them usiulize ugali sosa kabla hujakula main course. Guze mwambia do not ask for sosa before eating the main dish. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And so giving begins with a cause. And for our hearts to be prepared to give, we need to first and foremost seek the kingdom of God and his righteousness. Praise the name of the Lord. Giving is also a principle. Kutoa basi ni aha ni mkaka ni aha principle ni kaluni. Sante. Tungeita tu principali. Kama tuseme principali. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So giving is a principle. Aha, ni kanuni akutoa. It's just like when you are in a maths class. Ni kama uko kwenye darasa la hesabu. Praise the name of the Lord. How many of us did maths? Aha, ni wangapi walifanya hesabu? Aha. Naona wengine ni kama wakufanya hesabu, yet it was a compulsory subject. Na ilikuwa ya lazima hesabu. Now, in maths, when you are looking for the area of a circle, hesabu ukitafuta area ya mviringo, it has a formula. Inakuanga na ile formula ama njia ya kuweza kuipata. It has a formula. Iko na njia ya kuipata. And the formula, na formula ile, is pi r. Pi r what? Now, it is pi r squared. Pi na r na ziko mara mbili. It would be awkward. itakuwa ya kustajabisha. Amen. Bwana asifiwe. Amen. It would be awkward. Itakuwa ya kustajabisha. If you entered an exam room. Kama ungaliingia kwenye hesabu, darasa la hesabu. And here in front of you is a maths paper. Na hapa mbele yako panayo karatasi la hesabu. And the examiner is asking. Na yule anayekuuliza anauliza. That you calculate the area of a circle. Yani ukaweze kufanya hesabu ya nafasi ya mviringo. And you start praying in tongues. Na unaanza kuomba kwa ndimi. Bwana asifiwe. Will you get the answer? Uje, utapata jibu. You can't get the answer. Hawezi pata jibu. You must put the formula into work. Lazima ukaifanyisha ile formula kazi. Now, I've given you that example to explain this. Nimewapatia kuelezea hivi. Prayer cannot overcome poverty. Aha, maombi haiwezi kushinda umaskini. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Bado tunapendana. You know what we are trying to do? We are trying to remove that which was brought to us when we got born again that was not correct. Tunataka kutoa kile ambacho kilizaliwa ndani yetu ambacho si chema. You can never remove poverty with prayer. Umaskini hautaondolewa kamwe na maombi. Poverty can only be removed when you plug into the right principle. Inaweza tu kuondoka ikiwa utaweza kuzingatia kanuni ambazo zinafaa. And that right principle is giving. Na kanuni zile ya kwanza ni kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Recently, by God's grace, juzi kwa neema ya Mungu, we traveled to a country called Dubai. Tukaenda safari nchi ambayo inaitwa Dubai. And I had kept wondering, why is it that Muslims are prospering? Na nikashindwa mbona wapendwa wetu waislamu wanaendelea sana. Have you ever wondered? Je, ushawahi shtuka?
Why is it that the Indians are prospering? Have you ever wondered that? Why is it that in Africa we pray the most? Africa mbona tunaomba sana. But we are the most poor. Na sisi ndio maskini sana. Umewahi kujiuliza hilo swali? Actually, when you get into the slum areas, kwa hakika ukienda katika areas zetu ambazo ni za slum, you will find churches every 100 meters. Ukienda unapata mita 100 panalo kanisa. Ni kweli? Wale wanapoimba, alafu wanawekaga ile horn speaker inakuwa loud and distorted. Aha, wanaweka ile horn speaker ambayo inapiga kelele. Yule yuko pale, mwingine yuko hapa, mwingine yuko kule. But by the time they are walking out of that church, all that they have done, they are sweating, but there is no result to show for. Wametoa jasho lakini hakuna kitu cha kuonyesha. The difference. Tofauti ni, and I'm not saying we don't pray. I love prayer and I'm an intercessor. Na sisemi tusiombe, napenda maombi, mimi ni muombezi ama muombaji. The difference is that we are not using the right principles. Tunakosa kutumia kanuni inayofaa. Prayer will give us a revelation. Maombi itaweza kukupatia ufunuo. It will give us divine ideas and divine strategies. Itakupatia ufunuo wa kiungu na mikakati iliyo ya kiungu. But for you to get out of poverty, you give and then you put into practice that idea that has been revealed to you in prayer. Lazima ili utoke uko umaskini uombe na ile ile kitu ambacho umepata ukaweza kukifanyisha kazi. And so as I was giving an example, I went to Dubai. Kenda Dubai. And I realized those people are living large. They are living large. Nikagundua watu wanaishi wamepanuliwa. They are living large. Wamepanuka. The Ubers that I saw in that nation. Ile Uber ambayo niliona pale. Uber. Uber. Uba hapa ni gani? Alto. Praise the name of the Lord. Amen. Ni Alto actually. Someone said that an Alto on the road, ikipigiwa honi na trailer, inakunjika, you know. So, the Ubers I saw there. Zile gari za Uber nilizoziona. Wa Mercedes G-Wagon. Mercedes G-Wagon. Tesla. Tesla. Can I go on? Bwana asifiwe. Niendelee. Those are the Ubers I saw. Zile ndizo Uber nilizoziona. I saw a people who are living well. Watu wanaishi vizuri. The streets are clean. Yani pale barabara ziko safi. And while there, I started asking God, what is the meaning of this? Ni nini hii? We pray, Father, what is the meaning of this? Tunaomba sisi Bwana, ni nini inamaanisha nini? And you know the Lord enabled me to grasp. Mungu akanionyesha nikashika. In the streets of Dubai, pale barabara za Dubai, I never saw a beggar. Sikuona mtu anayeomba omba barabarani. I did not see a beggar. Sikuona mtu wa kuomba omba barabarani. And I actually asked why. Nikajiuliza mbona? And I was told that they do not allow their fellow Muslims, because it's a Muslim country, they don't allow their fellow Muslims to go hungry when you're eating. Hawakubalishi mwenzao wa dini hiyo kuweza kukaa njaa nawe unakula. They do not allow them to be homeless. Hawakubalishwi kuwa hawana mahali pa kukaa. They do not allow them to go naked. Hawakubalishi kwamba wataenda wakiwa uchi. They have taken it as a joint responsibility. Wameichukulia kama ni sababu ya wao wote. That when someone is in luck, ya kwamba mtu akikosa, they reach out. Wanamfikia. And you know, irrespective of who puts the principle into practice, they prosper. Aijalishi bora anaweka kanuni ile kwa kuitendeza kazi, wataendelea, watafanikiwa. How much more us who know the Lord Jesus Christ? Ni wangapi wetu ambao tunamjua Bwana Mungu Yesu Kristo? And then we put that principle into practice. Na tunawekeza kanuni ile kwa kuiwekeza kazi. Let's go to our homes up country. Twende nyumbani kwetu kule ushago ama manyumbani kule. Are you seeing your brothers? Naona ndugu wako? Are you seeing your sisters? And we come and we start saying, ni mimi tu nimesoma kwetu. Aha, I'm the only one who is educated. Ni mimi tu niko na pesa kwetu. The only one who has money at home. Praise the name of the Lord. Could that be
one thing that if you dealt with, poverty will escape through the window. Je, pengine ungeweza kukabiliana na hilo kungekuwa hakuna umaskini nyumbani. A second thing I learned from there. Ya pili nikasoma. They may not know the Lord Jesus Christ. Wanaweza kuwa hawamjui Bwana wetu Yesu Kristo. But lakini they love their religion. Wanapenda dini yao. And you know, a man will just rise up out of the blue single-handedly and put up a mosque. With his own resources. Atanyanyuka akiwa peke yake na ataweza kuweka msikiti na hela zake mwenyewe. It's amazing. I went after we did the second in gathering. It was after the second in gathering that we went. Ni baada ya kule kukusanyika kwa mara ya pili. And my heart started yearning. Na moyo wangu kawa na tamaa. Because I was wondering, we have been trying to raise money to put up a cathedral. Tumekuwa tukichanga pesa kuweka kujenga ile cathedral. Kai na situmengangana. Si tumengangana. And I was just sitting back and thinking, reflecting. If this church, wachana na Shailo, sawa sawa. Hii church, hii congregation peke yake tumekaa hapa leo. If this church, every person would give their tithe because they love the Lord and give it faithfully, we would not need an in-gathering. Kama kila mtu hapa angekuwa anatoa fungu lake vizuri na bila kushurutishwa, basi hatungehitaji mkusanyiko kama ule. The Bible says one time Jesus was seated at the treasury. Biblia inasema Yesu akiwa amekaa kwenye mahali pa pesa. And I'm wondering, why didn't he sit in the big seats of the temple? I may not know, but he sat next to the treasury. The treasury is where the giving box used to be. If it was in this church, we have a giving box there. Maybe he would have sat there at the ramp. And he was watching people giving as they came. And people came, some were giving in their plenty because they were rich. They were the owner of the horses, the camels and everything. They came and they were giving. Watu wenye ambao walikuwa na ngombe, wakiwa na wale ngamia, walikuja wanatoa. And suddenly a woman came, a woman in her poverty and in her dire need. She only had 2 pence. Aha, mama akiwa maskini akawa tu na tongolo mbili. And she brought it to the place with a joyful heart. Akaileta mala pale na moyo ulio na furaha. I want to believe right inside of her, she was saying, I know my Redeemer liveth. I am giving this and he will provide for me. Akawa anasema, najua Mungu wangu anaishi, ninatoa hii na ataweza kunipatia. And so he was not giving, she was not giving grudgingly or of necessity. Hakukuwa anatoa kwa moyo usio kubali ama mvutano. Praise the name of the Lord. Amen. And Jesus rises up and says, Yesu anainuka na kusema, this woman has given more. Mama huyu ametoa zaidi. In other words, in giving, it's not the how much, it is the motive and what you have. Bwana asifiwe. Maanisha kwamba kutoa sio hesabu ni ngapi, lakini ni kwa nini ndani ya moyo wako ambao unatoa. You give as per your ability. Unatoa kulingana na uwezo wako. Because God is not expecting you to give 100,000 and you do not have it. Kwa sababu Mungu akutazamia utatoa 1,100 na hauna. Only that which you have does he require of you. Kile tu ambacho uko nacho ndicho anachohitaji kutoka kwako. And he will start multiplying you in ways you do not understand. Ataanza kukufanya mara kwa mara kulingana na vile hata wewe hautaelewa. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Give as per your ability. Unatoa kulingana na uwezo wako. A few years ago, there was a gentleman who came here. I don't know whether he was speaking to the couples, I can't remember. It's the time when, in Kitambo, when the church was still facing that direction. He was a brother by the name Wahome somebody. And he spoke, he gave us an analogy. Akatupatia, akatusimulia mfano. Of an elephant and a rat. Praise the name of the Lord. Amen. When they are in the forest and they want to relieve themselves,
The quantity of the relief is not the same. Ile haja ambayo watatoa haifanani. But both of them will have relieved. Lakini wote wameweza kujisaidia. God only expects you to give as per your ability. Mungu anataka tu ukaweza kutoa kulingana na uwezo wako. You're telling him, Lord, I love you. Mwambie Bwana nakupenda. And so I'm giving to your work. Hivyo basi natoa kwa kazi yako. Bwana asifiwe. Amen. In Psalms chapter 122 verse 9. Zaburi 122:9. Bwana asifiwe. Amen. Can we read that? Situsome. 1, 2. For the sake of the house of the Lord, our God, I will seek your prosperity. For the sake of what? The house of the Lord, our God. This is David speaking. And he's like, Father, for the sake of your house, I will seek your prosperity. My question is this. When you are praying for prosperity and you are praying for provision, it is usually for the sake of what? Why do you seek that prosperity? For David, he was seeking the prosperity for the sake of the house of the Lord. Daudi alikuwa anatafuta kufanikiwa kwa sababu ya nyumba ya Bwana. No wonder he gets to a point when he decides he wants to build the Lord a temple single-handedly. Ndipo sasa anafika mahali anasema nitajenga nyumba ya Bwana nikiwa peke yangu. Ask your neighbor, why do you normally seek prosperity? Mbona unatafuta ufanisi? Amekwambia ni kwa nini? Did he tell you the reason? Bwana asifiwe. Amen. When we are praying, and you know, God will look at the motive of your heart and will see this one, if I give her or I give him this much, I know my kingdom will be advanced. I know they love me. If I bless them with these finances, I know they will not walk away from my love. Najua wananipenda hata nikiwabariki kiwango hiki hawataniondokea upendo wangu. Because prosperity, if you do not love the Lord, will corrupt you. Kwa sababu ufanisi kama umpende Mungu utaweza kukufanya fisadi. For David, he was blessed for the sake of the house of God. Daudi alibarikiwa kwa sababu ya nyumba ya Mungu. We keep wondering, why is it that the US has been looking like a land that is flowing with milk and honey? Tumekuwa tukishangaa mbona Marekani inakaa kama inchi ambayo inabubujikwa na asali na maziwa. It's because they gave us missionary, they gave us resources, and we were very excited in receiving and receiving. And you know, when someone has given you and you have received, na mtu akikupa, sisi tulikuwa tunapatiwa, wao wanatoa, na mtu akikupea na wewe unapata, when you receive, you start speaking blessings into the life of that person. Ukipata unaanza kunena baraka maishani mwa mtu yule. So as all we have always been doing is speaking blessings. Mtu amekupatia, umembariki, you keep blessing. But when will people speak blessings in your life? Lakini wewe ni kuanza kutangaza baraka, unapatiwa, unatangaza baraka, lakini swali ni lini utatangaziwa baraka? When will a widow kneel down beside her bed and say, I am grateful for Pastor Millicent, they provided unga for me today? Ni wakati gani mama mzee atapiga magoti aseme nashukuru mchungaji Millicent aliweza kunipatia leo? When will that orphan be able to say, if it were not for John, if it were not for Jerry, I would not have gone to school? Father, bless her. Kijana yule asiye na wazazi ambaye atapiga magoti aseme kama si huyu na yule si John basi singeweza kusoma. Mungu mbariki. The nation of America did not just prosper. Aha, Amerikani haikufaulu tu. It has prospered by giving. Imefaulu kwa sababu ya kutoa. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. A song we used to sing a few years ago. Wimbo tulikuwa tunaimba miaka kadhaa iliyopita. It used to go something like this. Inaenda hivi. Thank you for giving to the Lord. I am life that was changed. Thank
giving to the Lord. I'm so glad you gave. Bwana asifiwe. Amen. And the singer, as he sings, he puts some graphic into it. And it's like he enters heaven and you are on the queue because the trumpet has sounded. And he's looking at you and he's saying, thank you for giving to the Lord. And you're wondering, when did I give? And it's like when you gave towards that mission, when you gave towards that ingathering, there was somebody who was given feet and they came and spoke the gospel to me. Thank you, you gave to the Lord. Praise the name of the Lord. Amen. Is there somebody who will be able to tell you, thank you, you gave to the Lord? I am a life that was changed. Giving is a sacrifice. Many times you do not give because you have a lot. Hautoi kwa sababu uko na mingi. But you give a sacrifice to the Lord you love. Lakini unatoa dhabihu kwa sababu ya Mungu unayempenda. Like that woman, it was a sacrifice. Kama mama yule, iye ilikuwa dhabihu. And anytime you sacrifice on the altar and it is set ablaze by the presence of God. Na wakati wote unaweza kutoa dhabihu nyumbani kwa Bwana inaweza moto na kwa Bwana. It comes back to you ya, a hundredfold. Ya kurudia mara mia moja. Praise the name of the Lord. Asifiwe Bwana. And as we read in Mark chapter 10, it comes back to you a hundredfold when? Now. Na Marko 10 tuliposoma inakukujia mara mia moja lini? Sasa. Praise the name of the Lord. Amina. Now in this time. Sasa wakati huu. You start seeing goodness and mercy following you. You're wondering what's happening. It's because you have given up a few things. Unaanza kuona uzuri na rehema. Ni kwa nini? Kwa sababu umeweza kutoa vitu kadhaa. Because the Lord is looking to you and seeing you are worth trusting. He can trust you with resources. Maana Bwana anakutazamia na anaona anaweza kukuaminia na rasilimali zake. How I pray that God will be able to trust me with resources. Ninaomba Mungu aniaminie na rasilimali alizonipatia. And how I pray that that will be your prayer too. Na pia niombe kwamba hiyo ikuwe ombi lako pia. That when it gets to a time of giving and I'm winding up now, ya kwamba ikifika ni wakati wa kutoa ninapomalizia sasa, you will not start feeling again. Hautaanza kujiuliza tena. You will not start kujifikiria. Hautaanza kujifikiria. But you will rise up with joyful shouts. Lakini utanyanyuka ukiwa na sifa za furaha. Because the Lord has given you another opportunity. Sababu amekupatia fursa ingine Mungu. He has given you another opportunity to plug into a principle. Amekupatia nafasi nyingine kuweza kuingia katika shughuli yake. And so like I said ahead, nilivyosema mbeleni, prayer will not remove poverty from Africa. Maombi haituondolee umaskini hapa Afrika. Plugging into principles is what will remove poverty. Kuingia katika kanuni ndio itatuondolea umaskini. And I'm not saying you do not pray. Na sisemi kwamba usiombe. Pray and get the divine strategies and divine ideas. Omba ukaweze kupata mikakati ya kiungu na fikra ambazo ni za kiungu. Give and God will enable you to prosper as you put the divine strategies into place. Toa na Mungu ataweza kukufanikisha unapowekeza mikakati hiyo ya kiungu. Realize that the first thing you need to give, ukitambua kwamba ya kwanza ambayo unafaa utoe, is your life. Ni maisha yako. Because it belongs to him. Sababu ni yake. And you could be here this morning. Na asubuhi ya leo pengine uko hapa. As we are talking of giving, you've not even given your life. Tunaongea kuhusu kutoa, hata haujapeana maisha yako kwa Kristo. I want to challenge you that is the first step of giving. Nikutie changamoto kwamba ni jambo la kwanza ukitaka kutoa. The Bible says that he died for you, he died for me. Bila inasema akakufia wewe, akakufia mimi, akanikufia mimi. Because he loved you. Kwa sababu alikupenda. And let me remind you, even if you were the only one on earth. Na nikukumbushe kwamba hata kama wewe ungekuwa peke yako hapa duniani, he would still have died for you on the bado cross. Bado angalikufia. He would still have loved you with an everlasting bado love. Bado angalikupenda na upendo uliotele. This morning,
asubuhi ya leo, he is in our midst. Ako miongoni mwetu. And all he is asking is, come. Na kile anachouliza, anauliza njoo. Give me your life. Nipatie maisha yako. For some of us, they were born again, but they backslid. Wengine wetu pengine uliokoka na ukarudi nyuma. He's a God of many chances. Ana ni Mungu wa fursa ama nyakati nyingi. He is saying, come. Asema, njoo. For some of us, we are still born again. Gine, bado tumeokoka. But it's been difficult. It's like we walked into the wilderness to worship the Lord, but we left our wallets behind. We left our resources behind. And you know, as you left it behind, the enemy came and picked it. Ulipoiacha nyuma, adui akaja, akaishika, akainyakua. It is time to come to the Lord. Nina, wakati, ama nafasi ya kuja kwa Bwana. So that you can get back what was yours. Ili kwamba ukaweza kupata kilicho chako. And begin loving the Lord without withholding anything. Na uanze kumpenda Mungu bila kuachilia chochote. As we rise up on our feet. Tunaposimama miguuni mwetu. And as we ask the ministry team just to position themselves. You could be there. You need to connect. You've been wondering how come I'm struggling in life financially. But today, as we spoke, the Lord has been able to illuminate his word. And you've realized this is where it has been difficult. And you're telling yourself, I am breaking loose. I'm no longer going to be a captive. You can come. You can come. The altar is open. You're saying, Lord, I want to give. Give me divine ideas and divine strategies. You can come. At the altar. At the altar. There are so many things that the Lord is willing to release. Praise the name of the Lord. As we sing the song, withholding nothing. Don't withhold. There was a monkey who put its hands in a kettle. Because there was a banana, he held the banana. And there were other bananas outside here, but he had seen only that one, so he held. He was being told, let go so that you can have this one, but he was still holding. Today it's my prayer that we won't act like that. We will let go and allow God, because he is in the house. He is in the house. I surrender.